kijana hapa, kuna miaka miwili na anapiga asoli yake. So saa hii Kenya tunasema ni Asla Nation. Ni wapi kijana? Sema Asla. Wana huko na usema Asla. Sema Asla. Asila. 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 Ni katika county ya Nakuru ambapo leo hii nimeamua kutembea katika ile kitongoji duni kuona sua wa Kenya wanafanya kazi gani wakati huu wa corona. Na unapoangalia hapa ni pahali inaitwa quarry, na watu wanajituma. Unaona kama kuna watoto, kuna kina mama. Na leo hii nimepata fursa kuongea na mke moja, namuita mwanamke bomba. Naomba tu mpiga picha usonge karibu ndio tuongee na mwanamke huyu ambaye anajituma sana kufanya kazi hii ya quarry. Habari yako mama? Naomba tu mpiga picha usonge karibu na utuambie kwa majina kamili, unaitwa nani na umekuwa ukifanya hii kazi ya quarry kwa muda wa miaka mingapi? Ulianza kufanya, tuambie tu kwa majina unaitwa nani kwanza? Michelle Chepkemoi. Mpiga picha songa karibu kidogo. Michelle Chepkemoi, uko na miaka mingapi? 14. Na umekuwa ukifanya hii kazi kwa muda wa miezi mingapi ama miaka mingapi? Miwili. Ni nini haswa ilikufanya ndio ukaanza hii kazi ya kufanya piga mkokoto katika quarry? Kuna kitu nataka kununua. Na aso unapata shilingi ngapi kama Asla? Tunasema wewe ni Asla. Unapata pesa ngapi aswa kwa wiki moja? Tractor ikikuja, naomba tu toe sauti. Tractor ikikuja unapata pesa ngapi? 35. Sasa unaambia nini wanawake ambao wako kule nje ambao unapata mwanamke ni mwanamke mrembo, anajituma pale nje, anafanya kazi ya ukahaba, anafanya kazi ambaye ipendezi. Unawaambia wajitume kama wewe. Asante kabisa. Ni mimi wako wa studio, najulikana kama MC.